wadudu wa makunda mpaka hapo heshima ni tayari. Mimi na mama au ni shangazi hatufagili sisi watu wa Arusha. Nawambia hizo tabia waati waasu kwenye hii maisha ni wapirembe ujanda. Watafute kila mahali. Huu ni wa kiume, tafuta pambana jumba. Kuna maisha baada hayo. Kuna ola mama jagi ni gani hapo lefembe akianguka. Sasa wewe sura kama ya uniga na sura yake kama hiyo wako yuko mwana mama ndani. Siri za kambi. Hii ni siri za kambi ya IATV with MC4A. That's my name. Kikubwa ni kwamba kwenye show kubwa kama hii tunakuletea zile stories zote kubwa ambazo huzifahamu. Tunakuletea zile siri ambazo of course ulikuwa uzifahamu kipindi cha nyuma au back in days ulikuwa hujajua kabisa nini ambacho kinaendelea. Of course na leo nipo na washikaji zangu kutoka pande ya Arusha, Arachumbia, wanaitaga United States of Arusha. Ni kina nani hao? Mimi niko na wanangu wadudu kutoka Arusha. Wao Machali. Yeah. Mambo vipi? Wao mzee. Mbona kama vita ilikuwaje? Utawala ni mwingi. Misha zinaendaje? Pesa babu nyasi wa fululu. Si ndio? Kichuga chuga tunasalimianaje? Mimi nataka nipate salamu ya mmoja mmoja kwanza. Tunasalimiaje kichuga chuga mwanangu? Mganse. Unyama ni mwingi. Mnyati. Fululu kabisa. Fululu ba mwingi. So kwamba ni venye. So unajili. Si ndio? Kwenye maelekezo mule. So kwamba ni venye. Pande zipi mwanangu? Tunatoka pande zipi? Yeah, ba kwenye miko hapa gacho nyenye ni kila mahali kama jizazi lakini sio zambi. Au sio? Hivyo tu. Unatokea maeneo gani? Ni labda Usariva, unatokea Matejo, unatokea Ungalimi kwa sababu Arusha kuna sehemu nyingi sana mwanangu hiyo. Ah, si wadudu kama wadudu nyula ya sila sila hapo yenye hapo ni gani yenye hapo fasi ya duara. Fasi ya duanga. Fasi ya duasi. Fasi ya duara. Kwa huwa mnadrip sana wanangu eh. Mmevaka kama milioni ngapi hapa kwa haraka haraka. Hebu mwanangu niambie kama milioni ngapi. Tukipiga hesabu tudovaa hapo utachoka. Sababu yaani hatuvai, si tunaoga. Naoga. Tunaoga. Tunanyoma na kuoga. Unaweza ukafunza kweli kabati ukaingia hapo ni gani. Tunatumia hata ida arenji. Kuanzia juu hadi chini tunavaga ida arenji. Hii style ya kunyoa mwanangu mbona kama ni ya kwako peke yako sijui kuiona kabisa. Yaani ya kwangu ni peke yake dunia nzima. Hii style ni ya kwangu. Hapo kichwani ni nini? Ni ulizo, ni nini au inakuaje? Sio ulizo. Sio kwamba ni vivu. Ni nywele hizo imebandikwa wewe sikia uone. Mwanangu ni nywele hii kabisa. Baba mkanye mwanao. Baba mkanye mwanao. Au sio? Mambo yanaenda fresh kabisa lakini. Uhakika. Unyama ni mwingi kabisa. Hivi mwanangu mnajivunia kuzaliwa Arusha? Mimi niongee kwanza na unajivunia kuzaliwa Arusha? Hii baba sababu usijivunie kwa nini nakwambia hivyo kwa nini yenyewe? Kwenye maelekezo mundu. Kwenye maelekezo mundu yani fasi ya dora hapo ni gani? Yaani kwanza si kwanza tunautawala yetu yenyewe. Yaani utawala mali hamna hata mkoa wote. Kwa maana sisi tunasema kama vile nini? Inchi. Ndio kwa nini? Yaani si kwenye maelekezo mulu hapo ni fani gani ni gani. Kwa sababu muda wote sawa sisi tunatifimba ni hapo ni gani. Kabisa. Hapo kwanza tunavaa kama hivi tunakutana sana na mapaa yenye mtu hata udaku ushiku. Mapaa ya wazingati kabisa yani. Ama mapaa yenye ndio maliona ni gani maokoto fongo ni gani. Sema wanangu mna drip sana unajua hii buti mimi sijawahi kuiona. Hii buti namba ngapi? Ya ita ina hata namba ni kilomita. Afu kingine. Hii sio ya kwangu. Hii ni ya mdogo wangu. Hii ya mdogo wako. Kwa hiyo inakubana. Hii ya mdogo. Hii ya kusalimba. So kwamba ni venye kwa mimi. Unajudu. Shikaji ni hatari wanangu. Hizi tano ambazo nazipokea leo ndani ya siri za kambi of course kama zina nguvu hivi nitaondoka salama kweli mimi I don't know. Lakini kikubwa mimi bado napiga story na washikaji zangu kutoka Arusha, si ndio? Je, mnajiita wadudu au ndo wanawaita wadudu? Ah, sio wanajiita. Uko na wadudu hapa. Niko na wadudu. Sio wanajiita. Ndio wadudu. Hivi jina wadudu lilitokana na nini mpaka mkatumia ile jina wadudu? Ni kwenye maelekezo mmoja tu niomba. Kivipi mwanangu niambie? Wadudu ilikuwaje mpaka mkasema sisi ni wadudu? Sababu wadudu tunajua ni watu ambao wanakuaga na msimamo alafu wanakuaga kama na company fulani ambao hawaachani. Umeona? Yaani watu ambao wako compact sana na compatibility fulani ya tofauti. Ilikuwaje mpaka mka introduce wadudu Arusha?
Hiyo mambo na wadudu Arusha ni story ndefu, tuanza kuelezea hapo. Hatuta imadiza. Sema watoto unakupa juu juu. Hem, nipeni juu juu sasa hivi. Kwaje? Yaani ile jina nani alianzisha? Yupo jamaa alianzisha jina la wadudu? Hilo jina lijaanzishoka na mtu wote. Inua nini kwamba watu wa Arusha ni matajiri wa Arusha. Kwenye moja na mbili, kwenye ile mambo na machude. Tukajita kati yake hilo jina tunajiita wadudu. Okay. Hiyo jina ikatokea na gapu. Wewe sio una nini kwenye moja na mbili kwenye ile mambo na mabike nini? Mabike mko fresh. Naona mnakimbiza sana bike. Of course ni kitu ambacho mikoa mingine yote hatuoni the way mnavoendesha zile bike au sio bwana. Lakini pia the way mnavo, yani kuna zile style fans tofauti. Nimeshawahi kuhudhuria baadhi ya lesimu. Alafu Arusha. So mkoa sasa hivi ni nchi ya Arusha. United States of Arusha. Ndio. Tunataka USA. Yeye ndo maana tunataka kupewa hata rais wetu. Au sio? Arusha sina mavipaji ya kutosha. Hakika kabisa. Mavipaji hawa kutosha alafu mnaga nchi inayo mavipaji. Hii ni jenipo Africa. Masuala ya utalii na nini? Kila kitu iko Arusha. Hizi sura nyumba ulizonazo nyinyi za utalii. Hakika, yani nyinyi ni kivutio of course. Yaani mtu akiwaona. Yaani paka nyumba kama ni gani hapa ile tena kama mmoja kwa tuita nyenye kwenye ni gani? Kwenye siri ya ni gani ndio kambi ya jeshi. Siri za kambi. Siri za kambi. Sindio? Wao tunatoa siri za wadudu pia. Kama hapo kwenye maelekezo muone sio unajua ndio ba mungu. Hakika. Ni vuti. Ni kwenyu. Ni kwenyu kwenye la hani. Oh, fresh wana. Unajua hivi wazee wenu home ile sema papa mmezaliwa. Wao na mnakaa home mmeshaachili mageto mmeshapanga mmeanza maisha na nini? Ah, kuja kurudi kwenye home hizo sura za kukaa nyumbani. Wapenzi watazama je mtu angalie hizo sura za nyumbani jamani. Sio za nyumbani kabisa. Kuna sura za kukaa nyumbani sisi watoto wa mama. Okay, bibi mkubwa mshua wanachukuliaje style yako ya maisha? Kwa sababu unajua watu wengi wakiona hii style wanaona kama Arusha kuna vijana wahuni, yani like hivi vitu ambavyo wewe mnavuvaa, wewe mnavotembea. Ila wazee nyumbani wanachukuliaje? Yaani huyo mzee sikiliza. Ukija kwenye huyo mzee huyo. Yaani huyo mzee labda yani sikiliza, chukua mzee hapa. Labda sio wagacho. Lakini huyo mzee kama ni wapo hivi chuge yenyewe, basi lazima aelewe kipindi. Si ndio? Maana kwanza kimkuta kwanza kimmaso kwanza huyo mkubwa yenyewe kwanza mboni mzee yenyewe hapo ni gani yenyewe? Unyama ni mungu. So mamba ni vipi ba mnyu, kwanza yeye vipi mazaa yenye ni gani hapo hapo yenye. Sikia mwanangu yenye ni yechu yechu. Hakika. Unajua wadudu ni brand eh? Sasa ni brand ya wadudu mnaitumiaje kupiga mkwanja? Kwa sababu msijue mkakuta labda kuna fursa ambazo hamjazishtukia. Mnatumiaje hii brand yenu ya wadudu kuhakikisha kwamba mnaingiza mkwanja? Ah, saa hii ndio mada mwambie hivi. Sije upaka chini hapa tumeoga. Meoga. Ni milioni za kutosha hapa. Yaani sikiliza. Unajua ile zawadi ile ya ni gani? Hebu mpe maelekezo. Amnipa maelekezo mzee. Mnatumiaje brand ya wadudu kumake mkwanja? Mmeshapata labda udalozi fulani hivi mnapiga kazi na watu kama kampuni makubwa kwa kishomo wameingiza mkwanja? Si kazi tunapata kila sasa. Kila siku. Ndio maana yenyewe nauka tuito katupa kazi. Hakika. Sikwazi. Bodi madili yanagongana. Madili yani hapo aguzidi. Wengine tunawapiga gadi mbele mbele kwa sababu hatuna muda. Unapiga mbele, unawapiga mbele mbele. Unawapiga ni mbele. Yaani muda unakuwa ukosi mambo ni. Ni sembete. So kwamba ni vipi? Wewe unjinga kama sasa hivi yenyewe tayari tumeshapenya kipaumbele kwenye nchi yetu hapa gacho. Mpaka naona Makonda anakubali pia. Na afu kingine yule katuheshimisha. Si ndio eh? Kuna wale wengine mara kwa anatuletaga mdomo mdomo sasa hivi tukipita yenye sehemu tu. Watoto wa eh. Si ndio? Watoto wa Makonda. Wadudu wa Makonda. Mpaka hapo ni heshima ni tayari. Afu kupitia ni Makonda aje hapa hivi gacho. Kwanza sisi tunapata madili mengi. Ya kutosha kabisa. Tawala ni. Yaani kwa ile tu kutuheshimisha. Sasa hivi hata mlami nyo akija hapa chuge yenyewe sasa imani. Mlami ndo anitoa hapo. Nikwambia mlami ni mzungu. Ah, so kama ni venye ba mimi. Wewe unajua kama mlami ni mzungu? Yaani wale wamekutana huko. Yaani ni kwa lugha ya chuga. Si hata watagi mzungu tunaita mlami. Mlami. Ukiambiwa mlami sio lami ile ndio pita roho. Mzungu. Ni mzungu. Watu wanasemaga washikaji wa chuga mko romantic kwenye mapenzi. Hiyo ni dalili. So kwamba ni vipi? Kwanza una manzi. Mambo ana mama yenyewe si hapo. Kwenye moja na mbili mama zipo, so kwamba ni vipi? So kwamba ni vipi? Mama zipo lakini ni vipi? Mnapisi mnaishi au mna wadudu of course kwa sababu ni brand mtakuwa mna piskali ambazo mnakuwa mnaishi. Sasa brother ukija tena kwenye mahali gani hapo mbona mapisi? Sisi tu nao lakini sasa sisi hapo kitu mahali atukubali. Ni kitu hichi. Kimoja.
kuna mazista zetu wa 2000 hapo. Ndio alotuchefua mpaka sasa hivi hatutakagi tena. Wanakataa wadudu. Sio wanakataa wadudu, wanakubali wadudu ila wanachufuna, ni wanachuna. Wanachuna. Alafu wachuni kidogo. Ngoja kwanza. Hawachuni kimnachuna kubwa. Kwa pisi zinawachuna wadudu, ndio maana mnajitenga nao kimtindo. Sasa kwamba ni vipi ah? Sasa hata kama angechuna atamaliza nyumba. Ani njanja nyumba. Sasa kwamba ni. Kwa hiyo kwamba mko romantic ni kweli au tumdanganya kwa sababu watu wengi wasemaga ah shikaji wa chuga bana wale hawako romantic sana sana wauni wadudu ah. Kama like pisi zinazo. Sio pisi tuna mapisi. Si ndio? Hivi mnafagilia mishangazi ile ambayo inakuweka ndani na kulea nini na kuhudumia kila kitu kwa ujumla. Ah, sawa hiyo. Wewe kama ni mwanaume ni yule mwanaume ni gani? Aweze kwa na mama ndani ukaanza kulishwa sio utuni. Hebu waambie washikaji ambao wako na mama ndani unawaambia nini mwanaume? Kwanza ngoja kwanza. Mpe ushauri afu kuna wewe. Hebu anza na wewe kwanza. Washikaji ambao wanawekwa ndani na mama zile zinawaika zinawatunza ni zinawahudumia unawaambia vipi? Mimi nawapa tu ushauri mmoja. Hiyo mapigo ya kuwekwa ndani na mama au ni shangazi. Hatufagili sisi watu wa harusi. Naambia hizo tabia waache. Waasu kwenye maisha ni waperembe ujanda. Watafute kila mahali. Hizo mama zipogu wenyewe. Ulishapata hela zako. Unaanza kuzieka saa ndani. Hivyo tumishe nani. Wewe mwanangu, unasemaje? Sasa kuhusu mabisho mali na kwanza sikiliza ndugu yangu. Hamna niga gea chuma ile anaikuwa na mshangazi ndani. Uongo kabisa. Tukitafuta Arusha tupate. Mshikaji ambao amekuwa ndani na mama. Ni wale mabisho wanaokuja gacho. Ah, mwanamke hajazaliwa ndani. Wale madada wanakuja kuzalilisha yani taifa letu au nchi yetu ya gacho. Yaani kwenye maelekezo mulo si atufagiliagi hizo mambo. Wewe ni wa kiume tafuta pambana jeomba kuna maisha baadaye. Kuna yule mama jagi ni gani hapo lefembe akianguka. Na Arusha zoyage ni mikono wako ni ya chipsi. Chipsi tu ni gani? Utakagi makazi mangumu. Ndoko maana kwa sisi hatuwafagiliage. Afu nyinyi watoto wa Dar es Salaam sana sana nyinyi ndio mnatabia. Oh, shikaji dawa wanatokea dawa ndo wanazingua kija. Baadhi sote, baadhi. Wakija hapa gacho, wanazingu. Wanazingu lakini hakuna muuni yote hapa hivi gacho aliyokuwa na mama ndani. Au sio? Hamna. Kwa sababu kingine sisi waone wachunge. Sasa kiamo kongati manani nyama dola yetu ndio okay niangalia juu paka chini mimi niko tofauti na mtu mwingine kabisa umevaa zako hata kama ni milioni hata kama ni shingapi lakini ndio kitembea rodi dorodi anaonekana wa muhimu au amekaa kwenye sura kitali ni wadudu sio maana nikamwambia wadudu mna drip nikiwaambia mna drip simnaelewa yani maana yake mnavaa vitu very expensive cheki kama tai ya jamaa hii maona mzee ni hatari tai fulani hivi ya tofauti sana alafu kama mnavaa sare hivi unaona kama zinaendana. Hizi mmechukua wapi wazee? Hizo Tanzania. Ya hapa hivi yenyewe. Sasa ushaambiwa madeni. In USA. Made in USA. USA unajua ni wapi? Sio kule Marekani. United States of Arusha. Arusha. Kwa hiyo kila kitu kinatengenezwa hapa hapa chuga. Sasa wewe sura kama hii au ni gari na sura yake kama hii wako. Yuko mwanamama ndani. Wewe na sura yako yuko na mama ndani. Ni sura yako yuko na mama. Angalia mnyoo wa zauri hata. Wewe unatafuta jana mwenyewe. Nikipaa kipata 100 kishadi ni lako. Na kwake. Au sio tunamaliza au sio? Mimi niko na wadudu hapa. Bado tunapiga story. Tunazungumza lifestyle lao lakini pia kuna rumors nyingi zinaendeleaga kwamba washikaji ni wauni au sio bwana. Lakini pia watu wengi wanasemaga kwamba wadudu ni yeyusho wana maisha fulani ambayo ni of course sio yale ambayo ya vijana wa Tanzania. Lakini mimi natamani sana kufahamu kuhusiana na issue ya hivi wadudu mnahakikisha vipi mnazichangamkia fursa ambazo mnakutana nazo kuhakikisha kwamba mna make ni kwanza. Watu wasijue waona tu ni washikaji wa show off, ni washikaji wa kutembea tembea, kucheza cheza, kuendesha bike na nini. Kwenye issue ya kuzichangamkia fursa ili mpige mkwanja. Kwa sasa hivi hata kwa road nyo tu. Kukija kwenye issue za kuchangamkia kupata mkwanja ndo kama wewe ulivyotuita hapa. Hapo hivi ni simu tu zinalia. Hapa yeye imeona hiyo simu moja hapa imelia yenyewe kazeni. Masimu ya madefona. Hatuna matambo ila sisi tunatafuta ile tusiwekwe ndani. Hivyo tu hatuna maneno mengi. Kushaikuwa ndani? Mimi hapa hivi. Mimi sijaikuwa ndani. Wala tukutegemea. Maana hata hizo sero nyoko ni za baba zetu.
au sio? Hela labda tumeweka labda sehemu labda siku hatuna gacho labda kupumzika labda ufungue menegeri kule tutaenda kupumzika kama nyumba zingine. Na kwa hiyo maelekezo ya wadudu hapo ni gani wasija wakasahau, si ndio? Wanako kuacha wadudu wa Mungu. Safi. Wanangu mimi nawashukuru sana. Na of course wadudu tunaendelea kuwadumisha au sio? Wadudu ni brand na itaendelea kuwa kubwa na mambo mengine yote yataweza kwenda fresh. Bana, nashukuru sana wanangu. Oi, nilikuwa na wadudu ndani ya siri za kambi ya IAA TV with MC4A. That's my name, tushazungumza mambo mengi sana. Nimewasikia wadudu walichokizungumza kuhusiana na brand yao Arusha. Lakini pia nakwambia Arusha ni nchi ambayo inajitegemea, maanake ni United States of Arusha. Wameweza kuzungumza vitu vingi sana. Kikubwa ni kwamba hii ni IAA TV, lakini kupitia page zetu za Instagram pamoja na YouTube kama IAA Media TZ unaweza kupata hii interview na vitu vingine vingi sana ambavyo vinahusu vijana. Shout out kwenu. Thank you for your time.